Ujambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya popote ulipo katika Jamhuri ya Kenya na mataifa yaliyo karibu. Karibu katika kipindi cha H Express. Hapa tunajifunza masuala mengi ambayo yamefungamana na familia na jinsi gani tunaweza kujikwamua kutokana na changamoto ambazo tunazipata katika kaya zetu na kuhakikisha kwamba Kristo ndio msingi ama ndio katikati katika familia zetu, na tunaamini kwamba tukifanya hivyo nyumba zitasimama na zitakuwa imara. Basi bila kusema mengi na kabla tuanze kipindi cha leo, nataka nipeane fursa hii kwa mzee wetu David Omandi. Kabla atusalimu, leo atufungulie kipindi kwa ombi. Asante. Na tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wetu tupendaye, tunakushukuru kwa nafasi nzuri ambayo umetupatia ili tuwe na programu hii. Tuwakomba uongozi utupe hekima na maarifa ili tuyaseme yale ambayo yanayosaidia wanafamilia. Jina lako litukuzwe. Tuomba kwa jina la Yesu mwokozi wetu. Amen. Asante sana. Nami naitwa mwelekezi wako, naitwa Tabnacha Uduor. Karibu katika kipindi. Mwalimu Omandi, msalimie mtazamaji na wewe pia. Hamjambo watazamaji. Karibu sana katika programu hii. Tunawaenzi, tunawapenda. Asante, asante. Pokea salamu nyingi kutoka sehemu mbalimbali nchini. Amen. Wanasema wanapenda sana kipindi hiki na umekuwa msaada mkubwa katika familia zao. Tunawashukuru. Asante. Basi bila kupoteza muda, tumekuwa tukiangalia swala zima la kuboresha mahusiano. Ama effective intimacy, mahusiano bora katika familia. Yeah. Si bora mahusiano. Mahusiano bora. Mahusiano bora, yeah. Katika familia na tulimwasa mtazamaji kwamba anapotizama iwapo atakuwa na swali lolote ibuka ambalo linatokana na maswali ambayo tutakuwa tunaendelea kuyaongelea ambao umekuwa ukiongelea kwa wiki kadhaa sasa. Naona amejukumika mtazamaji akatuma maswali yake. Amefanya vyema. Najua hiyo ndio inaonyesha kwamba wanatusikiza, wanatazama na pia wanachangia katika program hii kuonyesha kwamba we are communicating. Aha. Yeah. Sasa na ulisema communication ni muhimu. Ni muhimu. Na inafaa ikue pande mbili. Ninaposema ikifika kwao wanarudisha majibu. Sasa hiyo inakuwa complete. Complete. Communication. Asante. Asante. Basi bila kupoteza muda, kuna maswali hapa yamefika. Nadhani itakuwa vyema tukiyachangamkia kwa sababu ni sisi tuliwaambia watume. Yeah. Na wamekuwa watu wangwana, wametuma. Wametuma. Kwa hivyo wako mungwana ambao umetumia maswali, Mungu akubariki. Na iwapo pia hujatuma, si kwamba tumefunga mlango. Kuna simu namba inacheza pale katika runinga yako. Nenda pale, andika swali lako, tutumie iwapo una shauku yoyote kuhusiana na maswali ya familia. Na tuko na mshauri hapa atatusaidia kupata majibu mwafaka. Basi kuna swali la kwanza hapa. Anauliza hivi: ndoa yangu ilivurugika tangu Novemba mwaka jana na hatujaongea. Tunaishi nyumba moja, amekataa kulipa karo ya watoto. Nisaidieni na ushauri, ijapokuwa nimeshatuma ombi la maombi. Asante. Amefanya vizuri kutuma ombi la maombi. Lakini kuna kitu ambao hajatuelezea. Ndoa yake ilifurugika mwezi wa Novemba mwaka jana. Mwaka jana. Sasa hiyo furugu hiyo ndio chanzo ya matatizo ambao wako nayo, kwa sababu hawajasuluhisha. Wamesema hatujaongea. Hawajaongea. Unajua sasa ile program ambayo tulikuwa nayo tangu tuanze hii mambo ya intimacy. Tulisema ya kwamba watu wasungumse, wawasiliane, wawe na conflict management skills. Now conflict ilitokea November last year, hawajaisuluhisha. Na wasipoisuluhisha inaendelea kumaliza ile intimacy ambayo tulikuwa tunasungumzia. Having effective intimacy. Intimacy haiwezi kuwa effective if you have a problem unsolved. Sasa mama huyu anaishi na makofu, anaishi na tatizo ambayo liko na halijasuluhishwa. So suluhu ya yale ambao wangefanya kama wanafamilia mume na mke, watafute mshauri. Kwa sababu inaonekana wao wenyewe hawakuji kwa meza wasuluhisha. Sasa ukiona mume ameanza kuepa, hataki kuchukua majukumu ya school fees,
hata pengine atafika mahali awaje kutoa chakula. Mm-hmm. Afike mahali awaje kulipa nyumba kwa sababu ya ile uchungu ambao ako nao kwa makosa ambayo ilifanyika Novemba. Mama akutuambia hiyo furugu ilikuwa furugu gani? Mm-hmm. Lakini hata hivyo naomba ya kwamba wamtafute mshauri yeyote yule aende waende wote. Mm-hmm. Ama aende kwanza yeye. Mm-hmm. Asaidiwe kwa sababu inachukua watu wawili kupigana vita. Mm-hmm. Kuna kitu kilifanyika, huyu anataka majibu kwa huyu, huyu amekataa kupeana majibu kwa yule, sasa inakuwa ni vita. So, hawa wote wawili wanahusika, lakini wakimwona mshauri atawasaidia. Asante. Na hili jambo la, kwa sababu nimeliona sana, hata nimeona marafiki wengine mtu anasema tulikosana na mume wangu Januari mwaka jana. Leo tuko... tunaenda maybe mwaka mwingine unapita mnajipata mko March huo mwaka mwingine na mtu anakuambia hatujaongea pengine nini inaweza kuwa ina hiki kimya kirefu na inakuwaje mlikuwa tu pamoja mnaweza kosana mkae mwaka mzima hamuongei kwa nini acha nikwambie watu wanakata miaka 20 kwa sababu hawajafundishwa jinsi ya kuishi maisha ya amani. Biblia inasema hivi, kama mtu amekukosea ukawa na hasira. Mm-hmm. Usikue na hasira mpaka jua lianguke. Litue, mm-hmm. Bado likuaje ukiwa na uchungu. Bado watu hawajafuata ushauri ule. Mm-hmm. Now, how tunawezaje kuondoa uhasama ambao umekuja kwa sababu ya kukosana? Watu wazuri huongea. Mm-hmm. Na wakati wa kuongea, nafikiri nimeshafundisha hapa ya kwamba vile tunavyokaa chini kuongea kuhusu tatizo, watu wajue lugha ya kutumia. Tukasema mwenye kukosewa, ana raise alarm akisema, nafikiri hatutaendelea kukaa hivi, we need to sit. Tunataka tukae chini tuangalie tatizo ambao tuko nalo. Yule mwingine akikubali wakae chini, wakati wamekaa chini, watafute mahali ambao hakuna kelele, sio nyumbani, anaweza kuwa hata chini ya mti huru pake. Ni mfano napeana. Mahali ambao hawatakuwa disturbed na mtu hewa ni safi. Alafu wakianza kuongea, sitaki kuweka program ya moja kwa moja kwamba waombe wafanye nini. Lakini nataka kusema hivi. Wawe na wimbo wa kufungua. Nasema wakati ambao yule mmoja ataka yaanza kufungua mdomo, atumie ae language. Asistaki mwenzake. Asitaki shida. Yeah, amekosea. Aseme mimi naumia. Uh-huh. Unaona ameelezea hisia zake. Mimi naumia kwa sababu ya kosa. Sio kwa sababu yako. Sasa hapo ndio watu wengi wameshindwa kufuka katika ile mambo ya. Kwa sababu ni utamu ni pale kwa kutaja yule aliyekukosea na kosa lake. Sasa unajua unasikia vizuri ukitaja ili umpige vizuri. Umpige vita vizuri. Hiyo mazungumzo hayaendi mbali. Immediately ukianza kutumia your language. Yule ambao unastaki anachikunja anaanza kujidefend. Instead ya kukusaidia mtatue hii anatafuta kitu ya kukurushia ili usije kumfahamia sana. So anakuwa defensive. Watu wengi wameshindwa kusuluhisha matatizo ya nyumbani kwa sababu hakuna mtu anarudi chini, hakuna mtu anataka kusikiza mwingine kwa sababu ya lugha ambayo inayotumika. So kwa sababu hawajui, wengi wanaishi kwa makofu. So many families are hurting. Ukiwauliza ni makosa yaliyofanyika miaka iliyopita. Hawasameani, hawaongei. So, tatizo likifanyika, linafunikwa. Likifanyika, linafunikwa. Hivi ni kusema watu wanaishi wakiwa wamevaa masks. Ukivaa mask, ni kuassume ya kwamba you are living alive. Unaonyesha watu uko sawa, lakini uko ndani unaumia. Nasungumusia yale ambayo yanaendelea. Kwa sababu ukisikia swali kama hili, linafungua familia nyingi ambayo siko na matatizo ya kushindwa kusuluhisha tatizo likitokea. Haijalishi ni tatizo gani. Biblia inasema mwenzako akikukosea, msamehe. Alafu wanafunzi wa Yesu wakauliza Yesu, mtu anakukosea kosa moja afanya mara ngapi ukimsamehe ndio ifike mahali ufike mwisho. Je, tunaweza kusamehe mtu mara saba?
Yesu akasema si mara saba, bali ni saba mara sabini. 490 times. Mm-hmm. Kama unataka goli ya kusamehe unafaa ufike hapo. Ufike ujaribu ufike 490. 490. Mhm. Akichali utakuwa majaribu. Mhm. Mara nyingi sisi umesamehe mtu kwa kosa moja, amerudia mara tano, umemsamehe mara ngapi? Mhm. Yaani we are not patient, we cannot forgive. Huwa tu, yaani tunajustify sisi kuwa righteous. Yule ambaye amekosa ni shetani. Ni shetani. So shetani asamehewi. Na kuwa na hiyo misimamo katika familia ndio inafanya watu wanaishi kwa machungu. Mm. Hivyo kufunja upora wa jamii. Mhm. Intimacy haiwezi kuja mpaka muelewane, mpaka msameane, mpaka mkubali kucompromise mambo mengine ambayo hayawezi kugeuzwa ili ulete amani. Unajua ukileta amani ni kwa ajili ya faida yako na ya mwenzako. Na mwenzako. Sasa mkipigana na ninyi ndio wale mlipendana, hiyo familia itakaaje? Itakuwa na shida, changamoto. Eh, so wengi wanaishi kwa shida. Mhm. Kwa hivyo tuwe wepesi sana kuongea na kuombana msamaha. Unapoona jambo. Mhm. Unapokosewa, tafadhali waje kunyamaza. Maana kunyamazia unaassume, yani kwa uso unataka kuonyesha kwamba mambo yako sawa, lakini huko ndani unafanya nini? Unaumia. Mm. Sasa ikiwa unaumia ndani, utachangaje ubora wa mahusiano? Mm-hmm. How will you build your intimacy when you are hurting? Speak up. Ongea. Na ukiongea hapana ongea matusi. Mm-mm. Hapana ongea lawama. Mm. Ongea ukisema tafadhali there's something here. Naumia. Tukae tuongee. Mm. Alafu unapoanza kuelezea kama mimi naumia kwa sababu ya kosa, sio kwa sababu yako. Mm. Yule ataanza kuelewa vile hisia zako. Kumbe naishi na mwenzangu naye anaumia kwa sababu ya ile kitu ambayo nilisema siku fulani. Anachirudia alafu anaanza kuona, okay, kumbe naumia kwa sababu ya mimi sikumaanisha ubaya. Niliposema hivi alaza kujidefend in a way ambayo italeta uhusiano bora. Asante. Yeah. Waswahili wanasema sisi ni wazuri, watu ndio wanatusema vibaya. Kwa hivyo nadhani ukisema vile umeeleza, nadhani itasaidia mtazamaji wetu huyu pamoja na wengine ambao wanapitia hali kama hii. Yeah. Asante. Swali lingine hapa tunaulizwa, na wasalimu nyote, umepokea salamu? Nimepokea. Anasema linafanana tu na hili la kwanza. Huyu anauliza, mzee wangu alibadilika miaka miwili iliyopita. Mm-hmm. Akija nyumbani nikimkaribisha, nikimwekea chakula anakataa. Na akienda bedroom haongei. Amenuna na sijamfanyia kitu. Mimi ndio kutafuta chakula cha watoto. Akinipea unipea 500 kwa wiki. Na nina watoto wanne. Nimemuombea badilike, lakini wapi? Habadiliki. Nina hustle kuwasomesha watoto, wasichana wawili secondary. Siku moja nikamuuliza baba watoto, uliniachia familia jameni? Ukinioa nikiwa na miaka 21, ni wewe mwanaume wa kwanza kwangu. Tena unitese hivi. Nikimpigia simu, yuko kwenye klabu. Sasa anaweza kuwapeleka wanawake katika lodging na katika bar. Nikiuliza na chapwa hadi nalala hospitali. Kitandani hashughuliki na mimi. Naumia. Hata naogopa kutembea nje. Nisaidieni. Wow. Huyo ni mmoja kati ya wengi ambao wanapitia matatizo aina hiyo katika familia. Okay, kulingana na lugha yake, huyu mwanaume amewacha majukumu ya wanaume katika nyumba. Namba 2, huyu mwanaume inaonekana ni mlevi. Namba 3, huyu mwanaume amekosa uhusiano bora kwa mke wake. Yaani kila kitu ni kama imesambaratika. Kwa sababu majukumu ya mume nyumbani amewacha. Ameacha. Majukumu ya mume kwa mke wake amewacha. Ni nini ambao shida hapa? Hao watu hawaongei. Na kuongea kwao ni vita. Kwa sababu mama
akona information ya kama mume huyu jinsi anavyotembea sio njia nzuri. Mm-hmm. Akienda kuuliza mume kujidefend, maybe mama anatumia ile lugha ya you. Mm-hmm. Sasa you inafanya yule anajidefend. Mm-hmm. Kumunyamazisha ni kumcha. Nikumchapa. Hiyo ni vita baridi. Hiyo si baridi. Vita open. Vita ambayo mama anachapa mpaka analala mm-hmm. hospitali. Vita open. Sana sana ukiona mtu anachapa mwingine kwa sababu ya swali, anataka kufunika haya mambo ambayo mama anauliza yasijulikane. Hii sio njia nzuri ya kusolve issues katika familia. Mm. Ukiona mwanaume amewaachia mama majukumu ya kupeleka watoto shule, atafute chakula, afanya nini. Tatizo kubwa ambao liko hapa ni ulevi mm-hmm. wa mume wake. Sana sana watu ambao wamesohea kunywa pombe na wanapenda kukaa kwa club, ikiwa yale mama ambao mama amesema ni kweli mm-hmm. hawezi kusaidia familia sawa, kwa sababu interest yao ni pombe. Akipata pesa anafikiria anaenda club gani, akae na marafiki zake. Na huko kwa kukaa na marafiki sawa, kuna mambo mengine ambao wao hufanya ambao yanamaliza nini? Mm-hmm. Fedha. So mama anataka fedha, mzee anaweza kwa 4500 per week. Mhm. Watoto ni wanne. Nao kubali ya kwamba familia hiyo iko na matatizo. Mhm. Hata ile intimacy ambayo tulikuwa tunasema hakuna. Mhm. Maana anasema kitandani hakuna kitu. Majukumu ya nyumbani hakuna kitu. Mm-hmm. Na yule mwenye kusomesha watoto, sasa mama huyu amebeba majungu, lakini anaishi katika boma hilo. Watu kama hawa ndio tunahitaji katika counseling. Mhm. Maana mama atafanyaje? Amefika mwisho. Mhm. Huyu anahitaji apate mshauri amsaidie kwanza mama kujielewa na kujipenda. Anapobeba majukumu yale asiyabeba akimchukia mume wake. Kwa sababu chuki hii inaumiza mama. Immunity ya mwili wake inarudi wapi? Chini. Hata magonjwa yanaweza kuanza kuingia, hali sasa inaingia, pressure inaingia, stress inaingia, depression inaingia kwa kufikiria juu ya mtu ambaye hasaidii. Sasa hapa. Hapa. Yeah. Kutokana na maswali mawili. Mm. Kuna jambo linanikera kichwa, nataka utusaidie kama inawezekana. Nilete. Moja. Mama anasema aliolewa akiwa miaka 21. 21, ya. Kwa hivyo kulikuwa na mapenzi yalikuwa mengi. Walipendana. Eh. Yeah. Nataka tuende tu katika reality. Mm. Kuna wakati nafika katika uhusiano ni kama penzi linapungua, na nikivipi naweza chochea tena lirudi. Asante. Kwa sababu tumekaa miaka 20 ama miaka 10. Alafu kuna wakati tu mzee anaanza kumwangalia mama, naona ni kama hayuko vile alikuwa anamuona. Unaona ni kama mapenzi yanapungua. Hapo utatusaidia vipi? Alafu la pili, hawa wawili tumewasoma ni wanawake. Na wenye kulalamika. Wenye kulalamika na wanapitia hali ngumu na wazee wamewatelekeza. Mm. Pengine nyinyi mna siri gani kama washauri kwa kina mama? Ama kutafuta, ni kama kutafuta ile handaki, somewhere where something they can do, kitu ambacho wanaweza fanya iwapo mzee atabadilika ghafla hivi. Je, kuna njia ambayo mama anaweza fanya? Nauliza hivi kwa sababu kuna wengine nilienda nikasikia mwingine akishauri kina mama, anawaambia ekeni Yesu kwa moyo peke yake. Ukiweka mtu kwa moyo atakudisappoint. Eka tu Yesu kwa moyo, mwanaume anaweza kudisappoint. Una jambo gani kuhusiana na ile, ama unaweza lisemea vipi? Je, kuna kitu ambacho mama anaweza fanya ndio hata mzee akikataa kufanya majukumu pale nyumbani bado anaweza kujukumika akasukuma gurudumu la maisha hapo? Asante. Hilo swali la pili ni nzito. Mhm. Lakini waje tuongee la kwanza. Mm-hmm. Na unikumbushe nikisahau ya pili. Ndio. Ya kwanza ni kwamba ndio wakati watu ambao mnaanza kuchumbiana, mnaanza kupendana, mapenzi inakuwa moto mpaka mnaona huyu huyu ndiye nitaishi na yeye, hakuna mwingine. Milele na milele. Na huyu ambao umepiki na macho yako na roho yako na hisia zako zote, akijali ndio mzuri kwako. Mm-hmm. Sasa mkiingia pamoja, mnaanza kuishi maisha ya ndoa. Hao watu wote wawili nilisema tangu mwanzo ya kwamba hakuna shule walipelekwa ya jinsi wanastahili kuishi kama mume na mke. Tunaanza shule yetu na mapenzi. Mm.
umetoka forest A, yule ametoka forest B. Mnakutana pamoja mkiwa wote mko green, amuelewi ni nini ambao kinawangojea. Sasa mwanzo mnapoanzana, kwa sababu mapenzi yako juu, amuoni makosa ya mwingine. Vile mnavyoendelea kuishi sasa, mkianza kuishi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwaka wa kwanza, mnaanza kugundua makosa. Kumbuka intimacy hujengwa. Upora wa mahusiano hujengwa. Mke kuna vitu ambavyo anataka mume awe anasema, awe anafanya, ambao sinamfanya feel ya kwamba kweli nilipendwa na pendeka. Kwa upande mwingine pia, mume kuna vitu ambavyo anatarajia mke afanye kuonyesha kwamba ni mke ambaye amekuja kuchasa pengo ambalo lilikuwa katika nyumba. Nao wasipofanyiana mambo haya ambayo tunasema, kwa mfano mume asipompenda mke wake na kumuonyesha kwamba anamappreciate, ndio anamaccept, alafu anampenda, kumutangazia kila siku ya kwamba I love you. Nakumbuka ile miaka ambayo nilikuwa mama wanataka hivyo, hiyo ile language ambayo tulizungumza kipindi kile ya kwamba lazima ujue psychological needs of a woman. Na mwanamke pia ajue psychological needs of a man. Kuachana na hii vitu physical vinakuja tu, lakini psychological ndio inafanya roho ya mtu ijue kwamba tuko pamoja na huyu. Every day mama anapoamka ama inapofika jioni, anatafuta mapenzi kwa uso wa bwana yake. Leo ako na sura gani? Ako aje? Ako na amani? Ako na, yani anatafuta. Nao anaangojea uyaseme mengine ambao wanaume hatujui. Hatukufundishwa. So matatizo haya ambao yako katika familia zetu, honestly speaking, mengi yanakuja kwa sababu hatujui. Na ndio sababu tunaleta programu hii ya kwamba machuto mengi ambayo tunayapitia nyumbani yanakuja kwa sababu wengi hawafanyi nini? Hawajui. Nao kwa sababu hatujui, tufundishwe. Amina. We are making people to be aware. Nao usipopalilia uhusiano wako na mke wako na mume wako, inakichosesi utaanza kupomoa. Kunazo vitu ambayo sinapomoa na kunazo vitu sinachenga. Jenga. Kwa mfano, kitu rahisi tu, I love you. Women want it. Na inakichosensi they demand it. When you don't say, anaenda akichuliza maswali yu mume, aliwacha kunipenda. Kwa sababu miaka ulipo ansa, ulikuwa namwambia, hey, I love you. Unamugusa kinywere, unafanya nini? She feels ya kwamba kweli amepata mtu ambaye anamuensi. Sasa ulipofika nyumbani, mtoto wa kwanza wa pili, love imeanza kufanya nini? I love you imeanza kuisha. Hii inaleta maswali kwa akili ya kina mama. So, ni kweli vile mnavyoendelea kukaa katika maisha ya ndoa, msipoendelea kupalilia uhusiano huu ambao tuna uhusiano bora ambao tunafundisha, kuna mambo ambayo yataanza kufanyika ya reduce ule uhusiano bora, mpaka inafika mahali watu wanakuwa na emotional gap. Yani, I don't feel you. Feelings zinaisha. Sikiisha ni kusema kupomoka kumeanza kufanyika katika hiyo maisha ya ndoa. Na can I tell you, ikianza kupomoka, msipopata ushauri, inafunja mpaka hata ndoa. Kwa hivyo watu wapalilie bwana. Sasa kama uliweka jembe story toy. Wengi ambao wameseparate, wengi ambao wamedivorce, wamedivorce kwa sababu ile emotional distance ilikaa kwa muda mrefu katika familia. Hawa ambao nasikia mwaka jana, a whole year, tulikosana hatuchawahi kurudi pamoja, actually ile emotional distance inaendelea kuwa kubwa. Mpaka itafika mahali, hata mama akipoteza hamu, akipoteza feeling ya bwanake, anasema afadhali nikae peke yangu. Nao, hiyo inakuja kwa ile phase 2 ya swali ambao ulikuwa nauliza. Ate mama wafanyeje? Wafanyeje, kwa sababu haina haja kuremba hapa kwamba siku hizi maisha yamekuwa magumu na watu wanakataa majukumu. Na nadhani hali halisi ya maisha, huwa unajua mkija wawili kuna ushirikiano, mtasaidiana, mtajengana. Lakini mmoja akiamua tu ku drop the ball. What do I do? Asante. Unajua tukumbuke ya kwamba
hawa wawili walikuja wakawa pamoja, wakawa mtu mmoja. Pasipo ushirikiano wa miguu na mikono na macho na mdomo na kila kitu kwa mwili, kwa sababu mwili ni mmoja, kutakuwa na itilafu mahali. Nao ni nini ambao kinafanyika? Mbona watu wengine wanawacha majukumu yao, wanawaachia wanawake? Wakati mwingine tumestakiwa ya kwamba huwa tunafeva wanawake sana. Unajua wewe ni mtetezi rasmi wa wanawake. Unajua wanakupenda wao, ndio wanantumia salamu. Aje nikwambie sababu. Saa hii hata ile maswali ambayo imeulizwa sio wanaume wameuliza. Wanaume huwa ni ngumu sana tu. Asante. Wale ambao wanateseka na wanalalamika ni wanawake na mama. So nataka kujibu niseme mama afanya nini? Asijaribu kuleta shida mpya juu ya hiyo shida ya zamani. Maana hapa ndio mali ya kina mama wengi wanaanguka mtiani. Anapoona mume abebe majukumu, anaanza kufikiria kuamua aidha aishi peke yake ama arudi kwao. Nao anaposema ya kwamba hakuna haja ya kuwa na mwanaume, wacha niende niishi peke yangu, anafikiria anaenda anakomboa nyumba, anahamisha watoto ili awache yule mwanaume ateseke. You are not solving the problem. You are creating a new problem. Sasa ikiwa umetoka kwako, umeenda kuishi peke yako, hapo mahali umeenda kuishi ni amani iko ama kuna shida zingine mpya ambazo zitaanza kutokea? Si vizuri kufunja ndoa yako hata kwa sababu kuna kaa chini, ongea. Kama mwezi kuongea, tafuta mtu awasaidie. Na huyo mtu ambaye anawasaidia is not your father-in-law. Is not your father. Waje kupelekea wasasi matatizo ya ndoa yenu. Tafuta mshauri ama mtafute mchungaji, mtafute mtu aliye na ufahamu wa kuwapatanisha. Wakati Kenya iliingia kwa matatizo 2007, tukaanza kupigana sisi kwa sisi. Tatizo hilo lilitatuliwa kivipi? Tuliita Kofi Annan. Sasa Kofi Annan alitafutwa na kutoka nje, akasema aenda Kenya, patanisha watu wanapigana. Ndivyo ndivyo hata katika maisha ya familia. Pigana vita ukiwa ndani. Na upigana vita vizuri ya kurudisha familia kwa amani, sio kupigana vita vizuri kwa kwa kumaliza mtu. Kwa kumaliza mtu. Shida ambayo inakuanga hapa ni hii. Ni kweli wanaume wanaweza kuwa wanakosea. Kuliko mama atafute mbinu mzuri ya kuapproach hii kesi, anaanza kutoa mwanaume nguo. Atasimama atangaze, huyu naye ni mwanaume. Mwanaume aina gani? Dume suruali tu. Asante. Shikilia hapo. Tunataka tuongee zaidi. Lakini tumeambiwa tupige pause kidogo. Mtazamaji, tunachukua pumziko fupi tu. Kisha tutarudi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki. Kumbuka tunazidi kuangalia baadhi ya maswali yako, tukiapa majibu na pia tukichokonoa kidogo kuona ni nini tunaweza pata pale kujifunza nasi pia. Usiende mbali, tunarejea. Hii ni Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Ujambo tena mtazamaji, asante kwa kuzidi kutegea popote ulipo. Kumbuka kipindi hewani ni H Express na tunazidi kuangalia baadhi ya maswali ambayo umetutumia na tunajibu hapa pamoja na mshauri wetu David Omandi. Kumbuka iwapo uko mjini Nairobi, tembea katika redio yako, tafuta mita bendi 91.6 katika vipimo vya FM na utapatana pale na stesheni bomba tu ambayo inacheza mziki wa injili, AWR Nairobi. Kwa hivyo nenda pale katika radio yako, tafuta 91.6 FM, utapata nyimbo za injili tamu, zitakubariki wewe pamoja na familia yako. Kumbuka inasikika katika Nairobi na viunga vyake. Mwalimu Omandi, nikirudi kwako, tulikuwa unazidi kutueleza hili jambo ambalo wanawake wafanye nini ili wajikwamue, kwa sababu wazee ni kama wanakwepa majukumu, na ulikuwa umeanza kutupatia tiba. Asante. Nilikuwa nasema ya kwamba kweli tatizo linaweza kuwa ya kwamba wanaume wengine wanatoroka shida. Sasa kila kesi iko na
na kesi tofauti na kutoka kwa ingine. Uenda mume anapata mapato kidogo. Mama anapata mapato makubwa. Wakati mwingi wanaume wakishindwa hii naiweka na wakishindwa na mke kimapato anarudi chini. Na nyongonyea. Nayo hii inaua ego. Inaua ego ya wanaume. Sasa mama akiwa naso tena asilete hizo pesa pamoja na samuse mzee wake ili wafanye budget together, ataanza kuwekea huyo mume machukumu na anajua vizuri pesa zake azifanye nini? Azifiki. Azitoshi. Nao akiona kabisa huyo mwanaume ameshindwa, mama anaanza kumtoa nguo. Ndio sababu ile alikuwa anasema atamzee anaonekana suruali. Kusema suruali. Asante. Wanaona mtu, yani emotion zimekatika sasa, anaona mtu ni nguo tu. Feelings zinaanza kuisha, ni mume gani huyo nilioa? Kuliko amchenge huyo mwanaume awe mwanaume, anampomoa kabisa. Anatangazia mother-in-law, anaambia father-in-law, anaambia brothers wake, anaambia wasasi, niliolewa na mwanaume ambao ni bora kabisa, majukumu yote ameniachia. Hii ni kulalamika na kupomoa. Mwanamke mzuri ni yule ambaye atajua tatizo la mume wake ni gani. Kama kweli mshahara wa mume wake ni kidogo, abebe majukumu ya boma, kwa sababu walikuwa mwili mmoja. Familia ni yao, sio ya mume. Familia ni yao. Yeye na mke wake walikuwa kitu kimoja. Saidia ukijua kwamba what you are doing is not your personal. Sio wewe mama unafanya, lakini ni familia yako inafanya nini? Inafanya. Mlipoana mlikuwa wawili, mkawa kitu kimoja. Mkiwa kitu kimoja, msianze kuwa wawili tena. Endelea kufanya majukumu ya familia kwa sababu you are one. Asante. Kwa hivyo hapa ni kila mtu afute upande wake. Kabisa. Unajua mara nyingi nadhani watu inaonekana ni kama basi mwanamke ndio anashikilia familia zaidi. Kwa familia zingine, kwa familia zingine majukumu ya mwanaume yanapoisha, kuna mama ambao wamechikakamua mpaka wakasimamisha boma. Mama anafanya biashara, anafanya nini, kama huyu anasema anafanya hustling mpaka anapata fees ya kulipia watoto wawili secondary na mama ndiye amebeba. Akina mama haina hiyo ni wazuri, wanachenga familia. Lakini do you know huyo mwanaume ambaye hajasaidia watoto hao wakifaulu wapate kazi kubwa kubwa bila anasema watoto wangu tulisomesa watoto, tulifanya kazi, watoto wangu hao wanajua niliwalea vizuri. Mama akisikia mambo hayo asipo mesa hiyo pride, anaweza kumwaibisha vibaya. Lakini anyway, fanya majukumu ya family kwa sababu you are one. Msianza kupigana kwa sababu ni nani yako na uwezo kuliko mwingine. Saidiana kama unaweza kufanya, fanya. Saidia watoto, ni family unachanga. Amina. Kutoroka kufikiria kuishi peke yako is not a solution. So ulisema mama afanya nini? Nataka kuwaondoa huko, maana akili yao inasema afatali niishi peke yangu kwa sababu mama anasema huyu yani amekuwa afanyi kitu, asaidii. Sasa nitazidi tu kukaa hapo nikilinda boma. Asante. Swali kama la ili ambao tunaendelea kulitatua la pili, huyu mume asiposaidiwa na ulevi wake, ili tatizo mama atabeba mpaka mwisho wa dunia. Maana mtu akiingia katika uraibu wa ulevi achichui, ni mgonjwa. Kumzungumzia na mdomo hata sasa ni nini unafanya? Mbona ufanyi? Mbona unakaa kwa kilabu? Kwa nini unaenda? Asikii hiyo lugha. Kwa sababu pombe ikishachukua control ya mawazo ya mtu ndio inamuongoza. Huyo ni mraibu wa pombe. Awesome. Ni mgonjwa. So suluhisho hili ni kubwa. Kiasi ya kwamba huyu mwanaume mpaka asaidiwe aanze kuacha kunywa pombe. Pesa yoyote ambayo anafanya ilete isaidie familia, ndio mama huyu apate amani. Apate nafuu. Asante. Yeah. Swali lingine hapo kutoka kwa kijana huyu nadhani. Anasema shida yangu ni ninapotongoza binti alafu anaingia box. Lakini inafika mahali anageuka. Kwa nini? Wakati binti wanageuka, usijilaumu ama pia usiwalaumu. Hawa sio wako.
Ah, jamani, unapeana tu yani moja kwa moja. Unajua kuna mambo ambayo vijana wengi hawachawahi kujua. It's not every lady ambayo yako kwa market ambayo ni wako. Ijapokuwa watakupenda, mtaongea, lakini kama huyu hange awezi kuwa mke wako, atakuwa wako. Waje kulazimisha. Usifosi vitu. Kuna wakati ambao niliwaambia hata mimi na uweusi wangu nilikataliwa. I hope you remember wakati fulani ambao tulikuwa. Ukasema ulienda ukajiangalia kwa kioo. Nikajiangalia kwa kioo. Kioo ya gari. Na ni ile mira ime ni convex ama ni convex. Nikaniharibu kabisa mpaka nikakubali ya kwamba kweli vile yule msichana aliniambia ni kweli. Now, this lady was not meant to be my wife. Nasumbuka kwa nini? Na yeye amenikataa. Tafuta wako, yuko. Lakin, so, lakini unaona huyu amepiga hatua mpaka aja nikwambie. Tulishakubaliana. Asante, tutapiga hatua kwa wengi. Kwani ni wangapi waliingia kwa box? Wakati wa kujaribu kutafuta ni wengi wanaingia kwa box, lakini mwenye kuolewa ni mmoja. So mimi nampa encouragement ya kwamba wacha aendelee. Aendelee kuingiza wengi kwa box. Out of hao wengi, one of them atakuwa mke wake. Isimuchalishe. Ndio nasema hata vijana wetu, hata kijana anataka kuchinyonga hata msichana amemkataa. That's not the thinking. Huyo hakuwa wako. Najua watu wamesoma. Watu wamesoma visa vya Romeo na Juliet. Afadhali kufunja urafiki kuliko kufunja ndoa. Akukatae mapema, kubali. Tafuta wako. Atabatikana. Kwa hivyo kuingiza mtu box si hakikisho kwamba huyu atakuwa mke. Huyu atakuwa mke. Unajua kumuingiza box ni kukubali ya kwamba tuanze mahusiano. Tuanze kufahamiana. Uanze kumdate, uanze kufanya nini. Unajua hiyo ni kitu. Na unajua sana. Pia lazima uambie mtu maana ya kuingiza box ukweli kwa sababu na vijana fulani alimwandikia binti nadhani. Alimwandikia lugha ya kimombo akamwambia You are beautiful. Yule msichana akamwandikia you are not something yani kumbe yeye alikuwa anajaribu kurekebisha ile sentence yeye alikuwa amekosea lakini huyu anaposoma anaona kumbe amejibu ama sengine unarusha hi yule mwingine anajibu hi unasema hii ameshaingia ameingia box. Nadhani pia tueleze hapo tueleze. Unapomaanisha kwa sababu watu wanachukulia niliwef kumbe pengine msichana alikuwa anajikuna nywele mkono ukainuka juu ukaona amekubali salamu zangu. Ndio nasema unajua kuelewa kwangu kwa swali hili ni kama huyu alimuuliza urafiki. Msichana akakubali wawe friends. Sasa akajua huyu nimemwin ni wangu sasa tutakuwa tunatembea naye. Unajua pia mnapoanza kuingiana katika urafiki huo mume anasema huyu sasa amekuwa wangu hiyo ndio kumuingiza kwa box. Lakini sasa msichana pia anaenda akikusoma. How do you talk? Unauliza maswali gani? Unajibu mambo namna gani? Unapenda kivipi? Unajua hii mambo ambayo inafanya msichana atosheke kiakili kwamba huyu anaweza kuwa mume wangu. Lazima kuna vitu ndani katika akili yake ya kukupimia. So akienda na wewe siku mbili tatu apata ya kwamba you are so cold. Au uwezi kuenda na ile speed yako nayo anasema not this one. Hii ni box ya kutoka. Sasa. Asante. Nadhani jambo nimepata hapo. Unaweza ongea na mtu akubali lakini si kwamba amekubali muongee, acha kubali umuone. Ni ubinadamu pia tu kwamba wacha nikukubalie tu ongee. Nataka kila mtu ajiangalie. Ni marafiki wangapi ulikuwa nao kabla hujafikia kuoa? Tawundua watu wengine wanakuwa hata marafiki zaidi ya 10. Out of this 10, one of them ndiye alifaulu. So waingie kwa pokisi wakitoka sio shida. Endelea. Na si eti una shida wewe. Si hata uko na shida wewe. Pengine pia unaweza kuwa na shida. Kama mimi nilikuwa wanaingia wakitoka wengi sana. Kama mimi nilikuwa nafikiria niko na shida. Lakini nataka kuambia wale ambao huenda wana suffer issue ya image ya kwamba si kweli.
ya kwamba wanawake wanaangalia image sana vile tunafikiria. Mm. Nikiwa kansela hivi nauliza wasichana wakati nafundisha makambi ya kwamba what factors do you use to choose the best man out of others? Mm-hmm. Msichana anasema ananiambia I love tall black men. Mm-hmm. Ninaposikia jina black mm-hmm. ina switch kwa ile shida yangu mm-hmm. kumbe kuna wanawake wanapenda wanaume weusi tu. Weusi. Mm-hmm. Meaning it's not your image mm-hmm. ambao wanatafuta. You can have a very good character. Aha. Lakini image mbaya. Wanasema hata kama sura si nzuri, this person is so good inside. Hapo na unasema ukweli kwa sababu katika maisha yangu machache nimeishi hapa duniani. Wengine napata mimi kwa uso wangu, kwa macho yangu. Naona mama ni mrembo. Wacha aite mzee. Aita bwanake. Nashindwa huyu aliona mimi kwangu mimi aliona nini lakini nadhani ndio hiyo. Unaona vile umeiweka. Yaani mwanamke akiwa mrembo sana una expect ya leo na mwanaume mrembo sana. It doesn't occur. Maana yule mtu mrembo sura huenda si mrembo kitabia. Na nadhani urembo pia ni kwa mtu. Ni kwa mtu, sio kwa watu. Si kwa watu. That is good. Hata mimi nadhani kuna watu wanaangalia wanashangaa huyu alipata huyu bibi yake alimkubali vipi utamani. Alimkubali kivipi? Yaani na sura lake hili. Lakini tunapendana. So encouragement. Na mambo yanasonga. Encouragement ambao anapeana hapa usijichukie kwa sababu ya jinsi unavyoonekana. Mm-hmm. Jenga tabia yako. Asante. Yeah. Asante. Mwingine anasema hapa hili pia ni swali la familia na ni mabadiliko haya. Naomba maombi na ushauri. Mm. Kijana wangu amekataa shule ghafla tu. Wow. Nimeshalipa fee but anasema hajisikii na shule. Nimeshindwa kumfukuza au kunyamaza. Please, amejiingiza kwa madawa ya kulevya na bad company. Niombeeni na please mnisaidie kimawazo. Mzazi ufanyeje ikifika hapa? I am hurt and confused. Asante, asante sana. Huyu mama ambaye ameandika swali ili ama ni mwanaume sijui. Huyu ni mama bila shaka. Ni msasi. Huyu ni mama ndio. Amewakilisha wasasi wengi ambao wako na matatizo mengi ya watoto ambao wameacha shule. Nataka kusema hivi kwa hakika hili ni tatizo sugu ambalo limeanza kuingia katika society kwa sababu watoto wetu wengi wanakataa shule ghafla. Ni point ya kwanza, mama huyu ameishi na mtoto ambaye hakujua mtoto ameanza kuingia katika utumishi wa madawa ya kulevya. Ukiona mtoto anakataa shule, hata si kukataa shule peke yake, angalia signs ambao nakuelezea. Ukiona mtoto ameanza kuwa mchafu. Mhm. Amegrow vizuri, mtu ako very organized, anafaa na hosa uniform zake, anapiga pasi, lakini ikifika mahali ameanza kuacha kuoga, ameanza kuacha kuosha nguo zake. Ukienda kwa room mahali anakaa, mattress haifunikwi na kitambaa, hakuna kutandika. Natembea yani, kinyozi. Sira nguo ambayo amefaa chafu anaweka chini ya mattress. Nywele amenyoa upande wa chini, anataka kuacha nyingine inakaa hivi. Tosa are signs ya mtu ambaye amechiingiza kwa mambo ya drugs. Wazazi wengi hawajui ya kwamba watoto wao wanafuta bangi. Na nataka kukasifu pia. Na kasifu kwa sababu kuna mambo mabaya ambayo tunafanya kwa society ambayo yanadanganya watoto wetu. Hivi karibuni tu hapa Kenya mlisikia wakisema bangi si mbaya, bangi ni dawa. Watoto wetu wadogo walisikia. Akikutana na bangi anasema wakubwa walisema bangi ni nini? Ni dawa. Bangi si dawa. Bangi sa drug. Ina affect brain ya mtu. Sasa huyu mtoto anapoanza kuingia kwa kufuta bangi, wazazi hawajui. Bangi ikianza kuingia kwa brain ya huyu mtoto, hayuko normal. Tunasema bangi inamfanya anakuwa na psychological disorder. Now, akiwa na psychological disorder, huyu mtoto hayuko katika akili zake. Ni mgonjwa.
Sasa unataka mgonjwa aende shule na banki inasukuma akili. Mm. Wasasi wote ambao wanapitia mambo kama hayo wanapoona mtoto anakataa shule, uliza ni kwa nini amekataa shule, usimusukume. Mm-hmm. Ikiwezekana kama hata aongea, tafuta mshauri ambaye anaweza kuchokora historia ya huyu mtoto polepole. Ikiwa mtoto atakubali kuongea mpaka aje kugundua kama mtoto ameingia kwa madawa ya kulevya, mshauri ndiye atawaambia what to do. Kuna matibabu ambao yako available. Mm-hmm. Hospitali nyingi ambao siko hapa Kenya kama hospitali ya Mathare ni nzuri sana kwa shida ya madawa ya kulevya. Mm-hmm. Ama shida ya mawazo ikiwa yameharibika. Mm-hmm. Nao wasasi wengi ambao wamegundua watoto wao wanafuta bangi, number one, makosa ambao wanafanya, wanaogopa kuambia the general public ya kwamba I have a problem. Mm-hmm. my son ama my daughter ameanza kuingia. Mm-hmm. Kwa madawa ya kulevya. Mm-hmm. Tunanyamazia shida hii, asivu kunyamaza kutasorofu. Ikiwa ashaingia kwa bad kama nimele mama amesema, in fact kumutoa huko ni kasi ngumu. Mm. Na ikiwa ameanza kuwa mraibu wa kutegemea dawa ya kulevya, in fact itakuwa vigumu sana kumutoa na kumuongelesha ama kumpiga ama kumkataa. Unajua wakati tunawarecheck tunafikiri ya kwamba ukimkataa itakuwa ina send messages kwa huyo ya kwamba amefanya vibaya mpaka wazazi wamemkataa. Ukimkataa ndiye anafuta zaidi. Ndiye ataongeza hata muguka, ndiye ataongeza hata pombe kwa sababu ya frustration. Mtoto huyo ni mgonjwa. Mm-hmm. Anahitaji msaada. So the best thing ambao mzazi anatakiwa kufanya, tafadhali tafuta washauri ambao wamesomea mambo ya drug addiction. Asante. Ili huyo mshauri ataongea na mtoto ajue ni madawa yapi ametumia, amuelekeze kwa daktari. Aidha kwa daktari ambao ni psychiatrist ama ampeleke kwa hospitali ambayo inadili na watu ambao wameanza kutumia madawa ya kulevya, asavishwe, asaidiwe, afundishwe jinsi ya kutoka kwa hiyo madawa ya kulevya polepole kama wameua ile craving. Asante. So hapo kuna utaalamu ambao unafanya mtoto huyo anaweza kusaidiwa. Na mkimwaje asisaidiwe mapema, akiendelea sana atakuwa mraibu. Yaani asipotumia dawa ya kulevya hata function nyumbani. Hiyo ni kusema atakuwa dependent. Mwanzo anaanza na kuiba vitu kwa nyumba. Akilipa ile drugs. Akiwa mraibu sasa, ninyi wasasi ndio mtaanza kununua kuokoa mtoto wenu ambaye amesidiwa na madawa ya kulevya. Dawa ya kulevya ikipungua kidogo hivi, craving yake inakuwa juu. Na pengine craving yake imemuingiza kwa matatizo, anaona picha, anasikia sauti, anafanya nini, hawezi kulala usiku. Lao wewe msasi ambao ulipuuza chambo hili mapema, itakupiti sasa itaanza kutafuta hiyo madawa ya kulevya umpe ndio alale. Asante. So ni tatizo ambalo liko, tafadhali ona washauri mapema. Asante sana. Muda ndio umetuishia. Pole. Tungeendelea sana. Kwa hivyo tunakushukuru sana mzee Omandi kwa asante. Kwa kutuongoza katika maswali haya. Ni mengi, tumejibu tu machache na tutaendelea kuyajibu. Asante. Mtazamaji nawe pia tunakushukuru kwa kuandamana nasi. Tumefika tamati mwa kipindi. Wacha tufunge kwa ombi. Ee Mungu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Tunakushukuru kwa kutupa tena fursa nyingine kujifunza maswali ya familia. Tunapoendelea kuangalia baadhi ya maswali ya mtazamaji, hebu zidi kutuongoza kutoa majibu mwafaka. Na katika changamoto zote ambazo wanapitia katika maisha, hebu Bwana uweze kuleta suluhu. Sisi tunapeana ushauri, lakini wewe ndio unatibu nyumba. Hebu katika nyumba zote ambazo zimetajwa leo na changamoto ambazo wanapitia, tunazileta mkononi mwako. Bwana, tangulia, nenda katika ile nyumba hile, leta upatanisho, leta amani, leta umoja na utangamano. Katika Kristo Yesu tumeomba kwa imani. Amen. Amina. Asante sana Mwalimu Omandi. Asante ndugu Dr. Mungu akubariki. Hadi wakati ujao basi mtazamaji, kwa sasa tunakuaga kwa heri.